British. Tushapatana. Raundi moja ni shilingi 20,000. Yaani wewe usitakiwe usiwe na manjonjo mengi. Sasa wewe manjonjo mengi kama unacheza kidogo bwana. Hapana barasa. Unachanganyia kidogo na singeli sehemu moja unafikiri mimi nashindwa hivyo kumaliza game haraka haraka kama hivi ilivyokuwa. Basi nipe hata masaa mawili huko ndani ndio maana short time. Hapana siwezi. Kwanza mtu mwenyewe una hata pumzi. Hebu sikia basi kwanza. Kwani wewe wapi wewe? Watanga. Ah, ndio alikozaliwa. Eh, uko ujui? Ndio maana naona umenionea sana, yani umechezea super sub. Na hapo penye nimekupa kidogo, je, ningekumalizia. Sasa ndio wewe unimalizie mimi ndio ninavyopataka hapo lakini jamani. Eh, Habiba. Njoo unimalizie. Habiba. Habiba eh. Sijambe. Mbona nifanyia hivyo lakini jamani wewe mtoto? Habiba unajua hela inatafutwa. Mimi nimetafuta hela yangu hiyo mpaka kuja kuipata hela utegemee nimepata katika mazingira gani mtoto wa kiume? Kwenda huko. Unajua hata ku dance. Mimi nilinyanyati kumbe nguruwe mafuta mengi. Kidogo tu. Kama mbwa koko. Jasho limetoka. Alafu unakuja unachukua kiraisi raisi eti sekunde 30 unaweza kuondoka na 20,000 yangu wewe vivi. Na ku watch tu. Mambo gani? Hichi kitoto balaa hicho sasa. Sijategemea. Sijui kwaje kwaje mpaka tumefika juu ya dari. Yaani sasa juu ya dari, maana hiki kitu tumetoa kwenye ndoo ya maji. Maana poriki tumeingia chini ya uvungu, maana imetoka kwenye chaga za kochi. Ah. Lakini jasho la mtu aliliwi bure. 20,000 yangu haiwezi kwenda tu hivi hivi kijinga jinga. Kwa namna moja au nyingine nitahakikisha shilingi 20,000 yangu is come back. Mama kwanza niseme tu samahani kwa kuchukua wakati wako au muda. Kwa sababu najua ulikuwa na mambo mengi lakini hii nafasi ambayo umenipa pia ni jambo la kushukuru. Ah, bila samahani mwanangu ehe. Kulikuwa kuna mawili matatu ambayo tunataka tuyazungumze mama. Naam. Unajua kwanza tukirudi nyuma mimi ni mpangaji wako wa kwanza katika huu mjengo. Miaka mingi baba. Kweli. Miaka mingi. Mwenge unakimbizwa kwa mara ya kwanza. Mimi ndio. Eh bwana si mchezo. Eh watu kule hai hai ya mwingi. Hai hai ya mwingi huo. Kitafuta chumba. Nakumbuka kipindi hiyo umenipa chumba huko cha stoki. Tangu hii nyumba kubwa hii huko kote hamna mabanda. Umeona miaka mingi mzazi wangu. Okay, tumekaa muda mrefu. Muda mwingi. Muda mrefu sana. Yaani mpaka tunafanana sasa. Tunafanana kabisa mama. Mama kadogo mjikuta unyoi sasa eh. Usuku. Habari yako. Basi ndio hivyo tulikuwa tutaka na mzee. Lakini jambo la muhimu ambalo ni nimehitaji tukae tuzungumze. Naam. Ni kwamba unajua mimi kila siku na natoka hapa asubuhi na rudi jioni katika shughuli zangu. Lakini katika kuhangaika hangaika kwangu. Kweli. Kuna sehemu nimepata kazi. Wow. Nimepata kazi. Hii njia kama unatoka Gongo la Mboto unaenda Tazara. Aha. Pale airport. Airport kuna petrol station hapo. Ndio. Ya mafuta ya sheli. Eh wanaita sheli. Ndio hiyo sheli. Sheli. Sheli mote mananga hii. Ndio hiyo sheli mpaka wanaimba kwenye muziki. Ndio ile sheli. Sasa pale petrol station nilituma maombi. Nimepata kazi ya kuwa meneja. Oh! Meneja? Meneja. Aisee hongera. Asante sana. Unajua ile petrol station pale ni ndege zote
Afrika Mashariki na kati na duniani. Naam. Zinajaza mafuta pale. Usiku lakini ni kuanzia saa 8, saa 9 mpaka saa 10. Alfajiri. Mpaka ubahatike sana kuona. Kwa hiyo kumbe hizi ndege zinazoruka pale ndio wanachukua mafuta pale. Ni pale pale. Sasa katika kupata hiyo kazi natakiwa mimi niwe manager. Lakini kuna masharti. Ndio. Sasa yale masharti inatakiwa ili niwe meneja lazima niwe na mke. Ah! Niwe na mke. Sasa mke anampata vipi? Lakini nimeona kuna vijana hapa. Hawa chumba cha kati. Chumba cha kati. Na wao wenyewe pia wako idol. Naam. Ehe. Naam. Hamna mtu ambaye pale mwenye mume wake. Kweli kabisa. Wote yani wanaoga special tu. Nikasema kwa nini nisizungumze na mama? Na unajua wewe ni mkubwa. Wanyo nakwambia ukubwa dawa. Kabisa kabisa. Mkubwa jalala. Naam. Kwa takataka zote lazima utupiwe mama. Kabisa. Sasa na mimi takataka zangu na kutupia mama. pointi yako ni nini hapa? Pointi yangu nataka unisaidie. Kwamba hapa nyumbani kwangu wanaweza wakaja wale watu ofisini kuja kunikagua kweli na mke. Du, aisema kampuni mengine mashirika haya. Ah, mashirika mengine shida. Wameniambia mbona pete una? Nikamwambia pete mimi nilikuwa nafua. Bahati mbaya sijui nidumbukie mle kwenye beseni nilivomwaga maji na nikamwaga na pete yenyewe sijui sasa katika mazingira gani. Labda kunguru wamebeba. Au samaki kambale wamekuja wamechukua hiyo pete. Sielewi. Kwa hiyo nachoomba jaribu kuzungumza nao basi. Umeona naona kidogo wamechangamka changamka. Na wana uwakili. Unajua chumba cha kati hichi bwana hichi. Nasikia kila siku PA watu wanapiga PA za hatari yani. Nisikilize. Nikwambie kitu. Ndio. Ina maana wewe ulikuwa unataka kwa muda tu au ndio moja kwa moja? Maandiki sijakuelewa. Hebu nifafanulie kwanza. Mimi nataka mkataba tu wa mwezi mmoja au miezi miwili. Unaona katika hiyo miezi miwili yani ni full suit. Okay. Full practice. Muda wote, yani kuanzia asubuhi mpaka usiku tunalala. Yani kupika, kupakua, kulala, kuoga. Yani mazingira kama ya mke na mume. Aha, sasa mimi hapo nimekuelewa. Yani nakwambia hivi na maana kwa sababu wale jamaa wanaweza wakaja muda wowote. Muda wowote. Sasa wanaweza wakaja kipindi kule sisi tunatoa mafuta, huku wakaja kuja kugonga ndani hamna mtu atasema wewe hauna. Kweli kabisa. Kwa sababu wenyewe shanambia wananifanya kama search warrant. Au sio na wasiwasi babangu. Haina tatizo, hiyo imefika. Unajua hawa mabinti hapa wamekuja kwa kazi moja. Na ndio maana wao wanalipa kima kikubwa sana kuliko wenzao wote. Kwa sababu wao wanalipa. Umenielewa eh? Ndio. Na ndio maana hawa wasichana chochote nitakachoongea mimi wanakubali. Kweli. La sivyo nawatimua hapa. Watapata pesa kama hii. Na wakubali kuliachia ile eneo. Na ndio maana nimekutumia wewe mama. Umenielewa eh? Kwa hiyo ni moja kwa moja wewe umepata. Sasa basi. Ndio. Unajua kila mtu hiyo haina tatizo umepata. Ila sasa je, unataka binti aina gani? Kwa sababu unajua kila mtu ana cast yake. Hata mamako mimi mwenyewe hapa. Sio mtu ovyo ovyo cast zangu mwenyewe eh? Wewe unanionaje? Umeona eh? Mimi mwenyewe babu kubwa hivyo. Umenielewa eh? Sasa unataka cast gani pale? Mimi mama pale bwana kuna mmoja yupo kama Neema hivi. Kana nywele fulani hivi yani unajua yani kadogo yani kama kaprintiwa. Makiprintiwa yani ile. sasa tunataka ile smart area. Okay. Tunataka mimi. Aha. Habiba. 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 Huyo Habiba. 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 Sasa kama yeye Habiba mimi nitakuwa mahabuba. Na binti wa kitanga. Ehe. Kama wanavyosema wenyewe mabinti wa kitanga. Wanajua kujipamba. Mapenzi moto moto hapo utatia nanga. Ya. Wewe mimi naona utachukua moja kwa moja. Kweli sekunde 30. Usipe basi hapa mama. Kwa hiyo kuna wasiwasi. Jambo nikishali point mimi halipingiki kwa wale watoto. Ndio. Fanya umepata. Sawa. Fanya umepata. Sasa je? Dambo upo. Basi fanya akili. Mangu tena na wewe bana. Yaani hii kama nauli. Hii kama nauli kutoka hapo kwenda kufuata pale chumbani kwake. Ehe. Asante. Hiyo umepata. Haina shida mama. Kwa hiyo mimi kuanzia sasa hivi ngoja nifanye mchakato. Okay. Umenielewa eh? Sawa. Fanya yako. Mimi nikafanya mchakato. Fanya yako. Na kuachia fanya yako. Hii inaitwa kata funua.
kumkomanya ni giladi. Wewe ni mwage mimi sekunde 30. Sasa hapa wewe ndo kama demo wa kitanga utafanyaje mimi sasa hapa mwenyewe nishajipanga. Na kupiga upanga kweli. Shua in tempo. Kugandeges. Nataka Habiba peke yake jamani. Habiba njoo toka nje. Ah mama nakuja. Mama nakuja. Funga mlango. Mambo. Poa, shikamoo mama. Ah baba mambo vipi? Safi. Mzima. Mzima. Nimekumisi. Ah nimekumisi pia. Ah asante. Sasa Habiba. Ehe. Yule mvulana wa chumba kile? Ah. Ambaye yuko shalbalo shalbalo fulani hivi akitoka na macheni nini ya? Eh. Unamjua yeye? Msomi. Ah. Hapo mama nimekupata yule shaba shaba. Naam. Yule bwana ameniambia oh mama mimi hapa nilipo nimepata kazi ya manager kule katika kwenye kiwanda cha mafuta ya ndege, sijui sheli ya mafuta ya ndege inapakia siku kuanzia saa 8 saa 9 usiku. Kwa hiyo pale yeye ndio kapata manager pale. Mama ana pesa. Ana pesa, yuko kwenye sheli ya ndege. Wee. Hizi ndege zote zinazokwenda siyo Mwanza, siyo Ulaya, siyo wapi, siyo ni mafuta yake ndio anauza. Mama usinitanie. Wale nakwambia mafuta yake ndio anauza. Achana na hao wenzio. Wametangulia kuja hapa. Wewe umechelewa kuja. Mm. Umenielewa? Achana mpugira mpugira. Watakuchelewesha sana. Kuwa na msomi. Utakula, utakunywa, utalala. Mimi nakwambia. Tunajua mambo ya shalbala. Ya hivi. Mambo ya bimbing. Utapendeza mpenzi wangu. Si unajua tena? Lakini nimekupenti wewe bitu wa kitanga. Najua mambo yao. Kabisa, si unajua tena sisi mabinti wa kitanga. Wow! Basi usiniangusha Biba. Mama, naanzaje kukuangusha tena? Manzo ushanifikishia mimi ujumbe. Wewe wala hata usijali. Nitamweka hapa. Kupika na kupakua hivi. Na kuaminia. Nifanyie kazi. Hamna shida wala. Shemeji nini bwana wewe hapo tuko duniani tunaishi kwa bang bang tuna bang bang sasa achana mambo yote nafunguka tutaki umefunguka nafunguka ongea shemeji unanipotezea muda na wewe mzio muda unakusaidia nini achana utakumeza kichwa mimi wewe nataka uwe karibu na mimi nakupenda nime love you I love you sweet tea baby. Shemeji uko sawa kweli? Eh ndio. Hivi unanipenda au unanitamani shemeji yangu? Ah. Asa nikutamani wewe nyanya. Wewe tomato, wewe mayonnaise, chili sauce, kachumbari, ndimu. Yaani wewe shemeji leo wewe wakutamkia hivyo? Wakati unajua mume wangu mimi wewe rafiki yako. Alafu leo wewe unaniambia mimi unanipenda kweli? Ah ngoja kwambia rafiki yangu anasaidia nini? Hata kama kusaidii kitu lakini mimi bado shemeji yako. Wewe unaniambia hivyo. Wewe unangeka na ule mwanaume yani unampendea nini mtu kakaa hivi? Eh? Alafu kimwangalia yani eti au umechanganyikiwa na mwanya. Ndio maana nimekuambia mimi nakupenda nimekuja na kisu. Sikuchinji. Wala sina mpango kutoa roho yako. Hii wewe shika mwenyewe. Toa jino moja. Mwanya utaona. Nipende mimi. Okay shemeji sikia, cha kukusaidia. Mbona pale nyumbani kwetu pale? Kuna vyumba vingi ila chumba kile cha kati kile. Ndio. Watakusaidia. Nani? Wale chumba cha kati pale watakusaidia. Wewe chumba cha kati cha nini? Kuna chumba cha kati kuna roho na mwili. Chumba cha kati cha nini ni kupenda wewe bwana. Sasa shemeji sikia nakwambia kitu. Eh. Kuanzia leo naomba uniheshimu. Wewe. Mimi ni mke wa mtu. Isitoshe ni mke wa rafiki yako. Kwa hiyo namba hiyo mwanzo na mwisho kunisimamisha kunielezea ukuzi wako. Kuanzia leo mwanzo na mwisho sitaki kukumbuka. Usikie kwa subutu tena kuniambia ujinga wako. Tena unaipotezea muda. Ala. Hii. Yaman. Sasa kupenda dhambi. Kupenda sio dhambi. Dhambi kutenda na kosa la kwanza sio kosa, kosa la pili ni kurudia, kosa la tatu unapata kesi.